Buenas a Fiwe. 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 Waweza kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, upande upande kwa mataifa yote, upande upande kwa mataifa yote. Naweza kwenda chini, naweza kwenda mbele, naweza kwenda nyuma, upande upande kwa mataifa yote. But if we are the body, why aren't his arms reaching? Why aren't his hands healing? Why aren't his words teaching? We are the body. Why aren't his feet going? Why is his love not showing? Then there is a way. There is a way. A traveler. God is an awesome God.